cette rue. Aweza kutuongoza. Tumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kiingereza inasema hivi, and the Lord spoke unto Moses, go unto Pharaoh and say unto him, thus saith the Lord, let my people go. Ambia mwenzako, let my people go, that they may serve me. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo kuna watu wataachiliwa mahali hapa. Nimekuja kutangaza kama nabii mahali hapa katika mji wa Soweto, ya kwamba kuna Mungu ambaye hufungua watu. Na kuna Mungu ambaye hubadilisha maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali tumesoma ni historia ambayo tumeisoma kwa ukubwa sana. Ni Mungu anazungumza na Musa na anaambia Musa, nimekutuma kwa wana wa Israeli, uende ukawakwae kwa mikono ya Farao. Bwana asifiwe sana. Farao alikuwa ni mfalme wa Misri na alikuwa na uwezo mkubwa sana. In fact Farao wakati huo Misri ilikuwa ni superpower. Ilikuwa ni kama siku ya leo yale mataifa yana nguvu wa Amerika, pengine Russia, Uingereza, mataifa kama hayo. Walikuwa na uwezo mkubwa sana. Hakuna taifa lilisimama chini yao. Sasa Waisraeli wakienda pale, walienda kupitia kwa mikono ya Yusufu. Wakawa pale wakaketi miaka mingi sana. Baada kutoka mahali pale wakatekwa nyara na wakawekwa mateka mahali pale. Maandiko yanasema Mungu akainua nabii ambaye alikuwa ni Musa. Akamlea kwa mazingira mazito na magumu kwa sababu ya kukomboa watu wake. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanasema ilipofika wakati wakakaa miaka zaidi ya 430 wakiwa kwa mateso, wakiwa kwa hali ngumu, wakiwa kwa kufanyishwa kazi ya utumwa. Hawakuwa na nafasi ambayo wamepatiwa ya kujiongoza wenyewe. Ni vibaya sana ukiwa mtumwa wa roho yoyote ikikushika. Inakufanya unaishi maisha ambayo sio yako. Sasa Mungu akainua Musa, kaambia Musa, nimekuinua, nataka uende mahali pale unitolee hawa watu. Akazungumzia Farao binafsi, kaambia Farao, achilia watu wangu waende ili wakanitumikie. Nimekuja kama nabii katika mji wa Soweto. Kuna vitu mahali hapa vitaachiliwa leo. Ninaongelesha mtu ambaye anapitia hali ngumu. Ninaongelesha mtu ambaye anasema, mimi siwezi toka kwa madhabahu haya. Mimi siwezi toka kwa maroho haya. Nimekuja na sauti ya nabii mahali hapa ya kwamba kama nabii, Bwana ameniongelesha niongeleshe hali yako. Ninazungumzia hiyo hali kwa jina la Yesu. Ninaongelesha wewe ambao umefungwa kwa roho ya ulevi, itakuachilia uende. Wewe ambao umefungwa kwa uchawi, itakuachilia iende. Yes. Wewe ambao umefungwa kwa madhabahu ya madeni, itakuachilia iende. Leo ninaangalesha anga ya Soweto. Oh, yes. Na kama jinsi Bwana ametupatia anga tulivu siku ya leo. Oh, yes. Ninaongea kama nabii mahali hapa. Uh-huh. By force, by fire, Soweto, achilia watu wa Bwana waende. Oh, yes. Achilia huyo mama aende kwa jina la Yesu. Uh-huh. Achilia huyo mzee aende kwa jina la Yesu. Naongelesha anga ya Soweto tena. Nimekuja na neema mbili mahali hapa. Neema ya kwanza ni kukomboa huyu muji, na neema ya pili ni kuachilia watu waende. Oh, yes. Ninaongelesha muji huu wa Soweto. Oh, yes. Pia sauti ya Bwana. By force, by fire, achilia watu wa Bwana waende. Aha. Kama jinsi Mungu aliongelesha Musa, akaambia Musa, ngambia Farao, achilie watu wangu waende. Ninashika mkuu anga mahali hapa. Oh, yes. We Farao ambao umetesa Soweto. Oh, yes. Umetesa mama mahali hapa. Aha. Umetesa wazee mahali hapa. Sikia sauti ya Bwana, achilia hawa watu waende. Bwana anawahitaji wamtumikie. Kuna manabii katika mji wa Soweto wameshikwa kwa ulevi. Kuna manabii katika mji wa Soweto wameshikwa kwa bangi. Kuna manabii katika mji wa Soweto wameshikwa kwa umaskini. Kuna wamama mahali hapa Mungu anawahitaji. Naongelesha anga ya by force, by fire, haijalishi ni roho gani imekushika, lakini itasikia sauti ya Bwana. Kama nabii mahali hapa, ninatangaza Soweto, Soweto, sikia sauti ya Bwana. Sitaki kujua umetokea wapi, sitaki kujua jina Soweto inamaanisha nini, lakini ninajua kuna Mungu ambaye ana uwezo. Aliambia wa Farao, achilie watu wangu waende. Nami natangaza kila roho imeshika mji huu, natangaza by force, by fire, utaachilia hawa watu, utaachilia vijana wetu, utaachilia kina mama wetu, utaachilia waume wetu, utaachilia vijana wetu, utaachilia watoto wetu. Ninatuma moto kwa anga, ninatuma lightning, ninatuma thunder, ninatuma moto. Enda kwa hiyo madhabahu, ninakutuma upande ya chini, upande ya mbele, upande huku juu, ninakutuma upande huu, na ninakutuma kati. Bomoa hiyo madhabahu, bomoa madhabahu. Tunavunja madhabahu ya uchawi, tunavunja madhabahu ya ulevi, tunavunja madhabahu ya madawa ya kulevya, tunavunja madhabahu ya roho ya mauti, tunavunja madhabahu ya roho ya wizi. By force, by fire, achilia watu wa Bwana.
Achilia vijana wetu, achilia kina mama, achilia waokoke. Naongelesha hiyo anga, let my people go. Ninashika imani yako, shika imani yangu pia. Huyo mama tunamfungua, tunamtoa kwa hiyo madhabahu, by force, by fire. Tunashika huyo kijana, tunashika huyo mzee. Natangaza by force, by fire. Achilia watu wa Bwana, achilia watu wa Soweto, achilia imuji, achilia wakombolewe. Ninashika uchawi, ninashika uganga, ninashika majini, tunashika maroho ya ulevi, tunashika bangi, tunatangaza moto, catch fire, catch fire. Achilia vijana, achilia imuji, achilia. Bwana anawahitaji, Bwana anawahitaji. Tunawafungua, tunawafungua. Maroho ya usherati, maroho ya uzinzi, by force, by fire, tunawafungua. Hey, hey, hey. Tunafungua, lazima waachiliwe. Kuna maroho inaelewa lugha ya vita. Kituma Musa mahali pale, hakuenda kumbembeleza. Huenda kuna ubiri wamekuja mahali hapa. Huenda kuna madabii wametumwa mahali hapa. Lakini nimekuja na hayo mafuta yaliyokuwa wakati wa Musa. Mungu akaambia Musa, nitakufanya uwe kama Mungu kwa wakati huu mahali hapa kwa sababu ya makusudi yangu. Nami nimekuja mahali hapa kwa neema ya Bwana. By force, by fire. Tunakomboa wa vijana. Tunakomboa kina mama. Tunakomboa wazee. Tunavunja hiyo madhabahu ambayo imeharibu ndoa. Tunavunja hiyo madhabahu ambayo imeharibu vijana yetu. Ninaikamata kwa anga, ninaikamata kwa ardhi. Haya, ninatuma roho, roho wa Bwana. Enda na roho yangu kwa hiyo nyumba ya ulevi. Enda na roho yangu mahali makahaba wako. Enda na roho yangu mahali walevi wako. Enda na roho yangu mahali ya wezi wako. Tunawatoa, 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 tunawasanya by force, by fire. Tunawaelekeza kwa Bwana wa majeshi, kwa Bwana wa majeshi. Tunawaelekeza kwa Bwana wa majeshi. Bwana anawahitaji wakamtumikie, hata kama walifungwa miaka 10, miaka 20, miaka 40, hata kwa uzee wao. By force, by fire. Tunawatoa, tunawatoa mahali hapa, tunawatoa mahali hapa, tunawakomboa kwa mamlaka ya Yesu. Soweto, Soweto, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana. We mkuu wa anga, weka mikono yako juu, sema we mkuu wa anga unayotawala mahali hapa, tunakutoa kwa anga, tunakutoa kwa anga, tunakutoa kwa anga, tunakutoa kwa anga. Achilia wazee wetu, achilia kina mama wetu, achilia vijana wetu, waachilie, achilia, achilia hiyo nyumba, achilia hiyo ndoa, achilia hiyo ndoa, achilia hiyo nyumba, achilia hiyo familia, achilia huyo mama, achilia huyo mama, achilia maisha yao, achilia utajiri wao, achilia baraka zao, achilia masomo yao, achilia nyota yao. Hey, hey, lazima iachiliwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitaki kujua walikutolea sadaka gani, kafara gani. Sitaki kujua ni nani amekushika. Lakini kuna Mungu mbinguni ambaye utetea watu. Mungu amenituma hapa kukomboa mji huu. Mungu amenituma hapa kukomboa watoto wetu. Na kama nabii ninakasirika, hakuna mtoto tunaachia shetani. Hakuna mama tunaachia shetani. Hakuna mzee tunaachia shetani. Tunatupa moto kwa anga, my God. Tunachoma uchawi, tunachoma uganga, tunachoma laana zote, tunachoma madhabahu ya wizi. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, chomeka kwa jina la Yesu. Lazima waachiliwe. Akasema achilia watu wangu waende kunitumikia. Maandiko yanasema Mungu alipoongelesha Farao, ndio ni kwamba alimfanya moyo wake uwe mgumu, lakini alikuwa na sababu ya kufanya moyo wake uwe mgumu. Kuna watu mahali hapa naongelesha mioyo yenu yeyuke. Nasema yeyuke. Nastangaza yeyuke. Wale wanatutazama kwa TV, na wale wanatusikiza kwa radio, na wale wanatufuatia kwa mitandao, nikiwa mahali hapa Soweto, naamrisha familia yako iachiliwe. Naamrisha watoto wako waachiliwe. Naamrisha jamii yako iachiliwe. Ninatangaza by force, by fire. Kuna makanisa yatafunguliwa huku chini. Natangaza huku chini. Kuna madhabahu yanainuliwa ya kiungu. Waliinua madhabahu ya wizi, wakainua madhabahu ya ulevi, wakainua madhabahu ya kuharibu ndoa, wakaharibu madhabahu yote wakainua. Nami naangusha hiyo madhabahu na najenga madhabahu ya Yesu. Tunainua madhabahu ya Yesu. Tunainua makuhani wa Yesu. Tunainua watoto wetu. Tunashika roho yao.
tunaitoa kwa pombe, tunaitoa kwa madawa ya kulevya, tunawatoa mahali pale, tunawatoa kwa umasikini, tunawatoa kwa kazi ya utumwa, tunawatoa kwa kazi ya utumwa, tunawatoa by force, by fire. Wakisema ati ya kwamba tunataka watu wa kukamua busaa Soweto, watu wa kuoshea watu manguo Soweto, watu wa kuokota takataka town Soweto, watu wa kwenda kwa mapipa Soweto, tunabadilisha hiyo anga, tunabadilisha hiyo anga. Tunasema kuanzia leo madaktari wanatoka Soweto, kuanzia leo manabii wakubwa wanatoka Soweto, kuanzia leo mainjinia wakubwa wanatoka Soweto, kuanzia leo waliojazwa Roho Mtakatifu wanatoka Soweto, kuanzia leo wale waaminifu wanatoka Soweto. Tunabadilisha maisha ya watu leo. Nabadilisha hapa, na wewe uko mahali hapa, natangaza hii neema ikutetee. Ninashika kila roho ya vita kwa anga yako, kila roho ya ugumu naikataa kwa anga yako, na ile roho imekutesa by force, by fire, tunaiangusha, tunaibomoa, ninailaani na ikemea, tunavunja laana zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Natangaza kwa anga yako, hakuna watoto wako watapotea. Natangaza kama jinsi umekuja mahali hapa, watoto wako wako salama. Tunawapenda kwa mikono ya Yesu, tunawapenda kwa mikono ya Bwana, tunawapenda kwa mikono ya Bwana wa majeshi. Diposa Mungu akaniambia, Solomon, nenda komboa hiyo mji. Na leo ninaangresha ardhi ya Soweto, naangresha mchanga, sikia sauti ya Bwana. Tunaandika ukurasa mpya ya kwamba mahali hapo watafanikiwa, mahali hapo watainuka, mahali hapo watakombolewa. Tunaandika mahali hapa kutakuwa na hofu ya Bwana, kutakuwa na kiu ya kumtafuta Bwana. Ninaona vijana wakikimbia kanisani, ninaona wamama wakikimbia kanisani, ninaona wazee wakikimbia kanisani, ninaona wakitafuta Jehova aliye hai. Sasa my God, ninaongelesha anga, sikia sauti ya Bwana tena, chilia vijana wetu wakombolewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya Farao ni roho ya vita. Roho ya Farao ni roho ambao haiwachilii watu haraka. Farao alitesa Waisraeli kwa muda mrefu sana, akawakatilia, akasema hawa watu sitawaachilia, nitawatumisha kwa kazi ya utumwa. Soweto umetumikishwa kwa utumwa muda mrefu, umefanyishwa kazi ya aibu muda mrefu. Soweto umepewa watoto wetu pombe ya kutosha, umeua watoto wetu huku chini Soweto. Na leo nimekuja kwa neema na jina la Yesu, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza. Na Soweto tunakutoa kwa hiyo laana, tunakutoa kwa hiyo madhabahu, tunakutoa hapo by force, by fire. Aliyekuuza mahali pale, tunakununua kwa damu ya Yesu, tunakurejesha kwa mikono ya Yesu. Waliosema Soweto haitafanikiwa, natangaza itafanikiwa. Waliopanda madhabahu mabaya, ninayavunja kwa jina la Yesu, nayavunja kwa jina la Yesu. Sijui ni kwa nini ilitwa Soweto mahali hapa, lakini mimi najua ile Soweto ya South Africa, it was a big slum, kulikuwa ni slum kubwa ambapo watu wengi walikuwa pale na wakakufa ovyo. Ninatenganisha inchi ya Soweto na maroho ya mauaji, naitenganisha na maroho za mauti, naitenganisha na maroho za ujambazi na ugaidi, naitenganisha kwa jina la Yesu. Kuna Mungu ambaye hubadilisha vitu kwa sababu ya jina la Yesu. Maandiko yanasema siku moja Yesu akiwa anaenda mahali huduma, alikuwa na wanafunzi wake, akafika Samaria, akapata mwanamke mmoja mahali pale ambaye alikuwa ni mama ambaye hakuwa na heshima, na Yesu akabadilisha maisha yake. Leo natangaza Soweto utakuwa wa heshima. Watoto wetu hawatalia tena. Kuna kilio mahali hapa kimefika mwisho. Kuna wamama wamelia, wakisema Mungu ni nani atakomboa Soweto? Mungu ametumana. Kilio chako kimefika mwisho. Nasema kilio chako kimefika mwisho. Nasema kilio chako kimefika mwisho. Kilio chako kimefika mwisho. Nasema tena kilio chako kimefika mwisho. Kuna Mungu mbinguni ambaye utetea watu kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Ninaamrisha neema mpya mahali hapa. Naamrisha neema mpya mahali hapa. Wale wanatutazama, wale wanatusikiliza, na wale wako kwa uwanja huu, natangaza mabadiliko kwa anga yako. Hiyo roho imekuzuiria na ikataa kwa jina la Yesu. Kama nabii mahali hapa, natangaza hautazuiriwa tena. Hautazuiriwa na madhabahu ya kwenyu, hautazuiriwa na nguvu za giza, hautazuiriwa na wachawi na waganga, hautazuiriwa na maskini, hautazuiriwa na maroho za madeni, hautazuiriwa na roho ya kung'ang'ana. Ninavunja kila mipaka kwa anga yako. Tunavunja roho za limitations, tunavunja maroho za vizuizi na ikataa kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananisikiliza mahali hapa na kuna mtu ananitazama mahali hapa, natangaza neema ya Bwana, neema ambayo iko kwa madhabahu haya, naamrisha ikutetee. Nafungua ndoa yako, nafungua pesa zako, nafungua masomo ya watoto wako, nafungua hiyo shamba, nafungua hiyo milango, nafungua hiyo milango. Nasikia sauti zime, mbingu imefunguka na Bwana akiniambia, bariki watoto wako, na nakubariki kwa jina la Yesu. Aliyelaani Soweto umechelewa, natangaza Soweto imebarikiwa.
Natangaza kina mama wasio wetu wamebarikiwa, wazee wamebarikiwa, vijana wamebarikiwa, na wewe ambao uko mahali hapa, natangaza baraka juu yako. Sufanikiwe kwa jina la Yesu. Sufanikiwe kwa jina la Yesu. Kuna watu Bwana anayambia vita vimeisha. Vita vimeisha kwa anga yako. Roho ya kung'ang'ana imetoka. Oh my God, my Father, my Lord. Kuna urejesho kwa nyumba yako, kuna urejesho kwa familia yako, kuna urejesho kwa kazi yako. Kama jinsi Bwana anarejesha Soweto, natangaza urejesho, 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 natangaza urejesho. Ndio hiyo roho ya urejesho naiachilia kwa anga yako. Ndio hiyo roho ya urejesho naiachilia kwa hiyo nyumba. Ndio hiyo roho ya urejesho naiachilia kwa hiyo familia. Ndio hiyo roho ya urejesho naiachilia kwa anga yako. Pokea hiyo mafuta kwa jina la Yesu. Pokea hiyo mafuta kwa jina la Yesu. Kuna Mungu ambaye urejesha na kuna Mungu ambaye utetea. Kuanzia leo nimekupatia miezi miwili, utasikia ushuhuda wa mji huu. Nasema nimekupa miezi miwili, utasikia ushuhuda wa mji huu. Vijana wakiokoka, vijana wakikombolewa, nyumba zikifanikiwa, ndoa zikisimama. Watu wote walijua kwamba kuna madhabahu ya watu ambao hawaoleki wanakaa Soweto. Leo nimebadilisha hiyo katika ulimwengu wa roho. Nasema nimebadilisha katika ulimwengu wa roho. Natangaza watakaa na waume wao. Wataoleka sasa katika jina la Yesu. Kuna watoto walipotelea Soweto, ninawarudisha nyumbani kwao. Nasema nawarejesha kwao. Vijana wetu narejesha kwao. Kuna watu walikaa hawana tumaini, natangaza tumaini kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Yesu. Simama kwa miguu yako sasa. In the mighty name of Jesus. Lemplazo to prazuka maganda. Rimayando robobozaya. Shalabaga my God, Rimazoko Tolomozuka Maganta, my Father, in the mighty name of Jesus. Worship my Father, Raka Prazuka Maganta, Katika Jina la Yesu, my Father. Asante Jehovah, Asante Baba Yangu, Simama kwa miguu yako, uko mbali songea mahali hapa, tunaenda kumalizia mahali hapa, uko mahali hapa hujaokoka, unasema Bwana nimesikia neno lako, na nahitaji kukurudia Bwana, na kuokoka my Father, kimbia hapa mbele kwa jina la Yesu. Hapa mbele kwa jina la Yesu. Simama tu kwa miguu yako. Wale mko mbali songea mahali hapa. Nataka niwabariki siku ya leo tunapomalizia mkutano. Mungu akitupatia nafasi nyingine tutarudi mahali hapa katika jina la Yesu, my Father. Sande Jehovah, my God. Uko hapa hujaokoka. Unasema nitarudia Bwana siku ya leo. Oh my God. Kima sata prazuka maganda. Kimbia mahali hapa. Kimbia wale wanahitaji kuokoka. Oh my God. Uko na mahitaji, kuna vita unapitia. Kimbia mahali hapa. In the mighty name of God. Jua mtetezi wangu. Hana. Wale wanataka kuokoka kimbia mahali hapa. Uko na mwenye mahitaji kimbia mahali hapa. Wewe ni mgonjwa kimbia hapa mbele tu. Haleluya Baba, songea mbele tu, songea mbele. Kuja tu hapa katikati, kuja hapa katikati, tusiogope. Hana. Mimi najua. Kuja tu mbele, songa, wale mko nyuma songea hapa. Soge ni kuni. Oh, anaishi. Anaishi. Mimi najua. Mtetezi. Anaishi. Mimi najua. Wale wanataka kuokoka songa mbele. Hallelujah, my God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Nani huo? Kuna mwingine mahali hapa pia. Wewe unaota na watu wamekufa, unaota na watu waliokufa. Baba, nimekuita kwa sababu ya wapendwa hawa. Nimekuita Yesu Kristo. Madhabahu yote ambayo imeinuliwa kuzungumza kinyume na wapendwa hawa, nimeikataa kwa jina la Yesu. Mami mgongo ninakusumbua. Baba, natangaza mgongo ya mama itakasike. Asha. Itakasike hiyo mgongo. Nimefungua mgongo yako. We enjoy miaka yako ya uzee. Ndio hiyo mafuta ya uponyaji. Pokea hiyo. The mighty name of Jesus. Baba yangu, ninakuomba kwa hii madhabahu. Ninakanzo kila roho ya magonjwa. Ninakanzo kila toto chafu. Ninakanzo magonjwa ya tumbo. Ninakanzo Jehova madhabahu mabaya. Na ikataa kwa jina la Yesu. Nakataa Jehova. Nimeshika toto mbaya kwa anga dada huyu. Nimetangaza itoke. Nimemfungua Jehova. Nimefungua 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 Jehova. Nafungua Jehova. Ninafungua Jehova. Ninafungua Jehova. Ninafungua Jehova. Kwa Jehova, rimashata rabazaya, reka prazuka maganda, yandoro babazaya, leprozata pranaita my father. Kanzo yo madhabahu, nina kanzo nguvu za giza, na kanzo ayo maroho my father, na kataa roho zote za kifo, madhabahu mabaya na kataa, Jehova nina kataa my father, haya nyosha mkono wako mahali hapa, fire, Holy Ghost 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 fire, fire, fire. Fire, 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 fire. Naachilia uponyaji, naachilia ukombozi, naachilia uponyaji, naachilia ukombozi. Hey my God, naachilia moto, moto. Fire, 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 fire. The mighty name of Jesus. Pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji wako mama. Pokea uponyaji wako. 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 Imeachilia. Ah, chukua permanent healing. Fire the name of Jesus. And your moto. Funguliwa. Funguliwa. Achilia mgongo yake. Achilia mgongo yake. Achilia mgongo yake. Touch. Set you free in the name of Jesus. Ah, unasikia namna gani sasa? Imeisha. Unge fanya nini? Unge inama. Ah, inama. Inama. Aya. Inua mikono juu. Inama, aya baba, permanent healing in the name of Jesus. Nimekazo roho ya operation. Dada, nimekuombea kibali. Kuna mlango inafunguka dada. Usikate tamaa. Nimekufungulia milango yako.
Nimekubariki. Baba nimeshika hiyo madhabahu ya mtoto mbaya. Hawa nashuka tu. Madhabahu ya mtoto mbaya nimeshika kwa anga yako. Nimeibomoa. Nimebomoa hiyo madhabahu. Nimeshika mtoto mbaya. Hawa teremke. Hey, nimeombea hao. Fire in the name of Jesus Christ. Sasa unasikiaje tumbo? Aya ngoja, unasikiaje tumbo? Gumu lolote. Unasikia tumbo aje? Inadunga hapo. Sema Yesu, mshale ya adui nimekataa. Niweke huru sasa. Adui ya mafuta uponyaji. Ndio hiyo. Natoa hiyo mshale. Ona mshale ya adui kitoka mahali hapo. Ndio hiyo. Toka. Achilia tumbo ya msichana. Achilia maisha yake. Adhabu yako ninatoa. Hiyo moto, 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 fire, fire in the name of Jesus. Chilia maisha yake. Aya, toa hiyo magonjwa. Fire, toa hiyo magonjwa. Toa kwa jina la Yesu Kristo. Toa hiyo mshale. Aya, ndio hiyo moto. Aya, ndio hiyo moto. Toa. Toa hiyo mshale. Pia kinaenda. Toa yote. Toa uchawi. Aya, toa yote mpaka uchawi. Fire in the name of Jesus Christ. Nimekushika. Achilia maisha huyu msichana. Achilia tumbo yake. Achilia kizazi chake. Set you free in the name of Jesus. Aya, unasikia namna gani sasa? Imeisha. Ngoja usikie hii. Unasikia namna gani sasa? Haidungi saizi. Hiyo microphone inafanya? Ongea. Haidungi. Imeisha kabisa. Imekuwa kwa muda gani? 3 months. 3 months. Ameponywa mahali hapa 3 months. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Sema permanent healing. Yes. Chukua kibali cha Bwana. Wewe shida imekuwa nini? Kichwa inauma, inakuwa mzito. Unasikia kitu inakunyonga nyonga. Sema Yesu, nimekataa shetani na kazi yake yote. Madhabahu ya majini, iniachilie sasa. Ukiona unalala usiku haupumui, sema ni majini. Sasa ananyongwa na majini, ndio hiyo nimeitoa. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Fire the name of Jesus. Fire the name of Jesus. Fire the name of Jesus. I said to free in the name of Jesus. Ah, sasa hizo unasikia namna gani? Umesikia namna gani dada? Wewe na microphone, wewe pia mwingine ashike microphone. Umesikia mzuri. Nimelaani hiyo anga. Na nyumba yenu nimetuma moto mara 7 kwa nyumba yenu. Na madhabahu yote yameinuliwa pale nimeiparalyze kwa jina la Yesu. Dada, unasikia namna gani? Shida yako ilikuwa nini? Gonjeka. Umegonjeka muda gani? Wiki mbili. Mwili umeenda hospitali? Sijaenda hospitali. Mwili unasikia namna gani? Nimekaa tu nyumbani ndio nikasema aje nikasikia hii. Ukasikia tu. Anasema Yesu, nimekataa magonjwa. Ya kimapepo, iniachilie sasa. Receive your healing. Hiyo ni roho ya uponyaji nimeachilia kwako. Nimetoa magonjwa kwa damu yako, kwa mifupa yako. I said to free in the name of Jesus. Ah, unasikia namna gani sasa? Hiyo moto. Aya, kwa damu itoke. Kwa mishipa itoke. Kwa mifupa itoke. Fire the name of Jesus. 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 I set you free in the mighty name of Jesus. Aya, unasikia namna gani dada? Niko sawa. Ongea. Uko sawa. Hii microphone sauti iko chini kwa nini? Sawa. Uko sawa. Fanya hivi. Ungefanya nini? Fanya yote nyaunge fanya. Singefanya. Na kuruka junge ruka. Weka kabits kamoja tu keruke hapo. Wewe kakegoshoka moja. Pita weka kakegoshoka moja hapo. Weka twende na wii mama hapo. Haya twende. Twende mama. Wiki mbili akiwa chini amepona. Haya twende. Gaiwa kwa gaiwa kwa. Mama, unasikia namna gani? Oi mama yangu ndio huyu. Kuja mami. Soka tu. Hapa naogopa. Shida imekuwa wapi? Kizunguko tu. Kichwa inazunguka tu. Alafu unaota nini mbaya? Watu wenye wamekuona sikia, alafu kichwa inazunguka. Sasa ukiona unaota watu watatu. Mwaka watatu kizunguzungu.
Sasa huyu mama amegonjeka miaka mitatu miguu. Hapa tutadance na wewe mami. Sikia mafuta. Hapa tunacheza. Sasa ukiona watu wamekufa, ambia wenzako watu wamekufa kwa ndoto. Ni roho ya mauti inakuja kukutafuta. Namba 2, kuna madhabahu mbaya kwa familia yenu ambayo haijakufa. Sasa mama miaka mitatu anaota watu wamekufa na kizunguzungu. Sema Mungu amponye. Sema mama, sema Yesu, niponye. Nimekataa shetani na kazi yake yote. Awekwa huru. Baba, nimefungua anga hii mama. Kwa maka mitatu baba amesumbuliwa na kichwa. Anahisi kizunguzungu Jehova. Nimetoa hiyo roho kwa damu yake. Nimetoa hiyo roho kwa mifupa yake. Navunja hiyo madhabahu. Navunja hiyo maagano. Naivunja kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji wako. Pokea. Navunja hiyo madhabahu. Navunja hiyo madhabahu. Navunja hiyo madhabahu. Navunja hiyo maagano. Namweka huru. Shala baganda. I set you free in the name of Jesus. Aya mami, unasikiaje? Umesikiaje? Nasikia tu kichwa kinasumbuka. Nimeshika hiyo roho. Naitoa kwa anga yako. Naitoa kwa anga yako. Roho ya magonjwa. Naitoa kwa anga yake. Reverse my father. Reverse my Lord Christ. I set you free in the name of Jesus. Amen. Unasikia namna gani sasa mama? Inaendelea kupoa. Inaendelea kupoa. Mwambie mwenzako inaendelea kupoa. Aya, nyosha mkono hapa, sema permanent healing. Aya, hii miguu iachiliwe mama. Miguu iachiliwe. Madhabahu yote imeshika miguu iachiliwe. Out. I said you free in the name of Jesus. Mama Joki, huyu mama uniletee report yake huyu. Huyu unajua mali anaishi. Afuatilie hapo huyu. Mama, nimekuona tangu jana. Unasikia namna gani? Shida yako ilikuwa nini? Kichwa hata wewe. Na kifua. Yesu anakuponya saizi. Saizi. Sema Yesu. Yesu. Niweke huru kwa jina la Yesu. Aweka mikono yako juu. Baba, nimeitisha uponyaji kwa mama huyu. Kifua kimwachilie. Na kichwa kimwachili. Chukua hiyo mafuta. Achukua uponyaji wako. Kichwa iachiliwe. Kifua iachiliwe. Madhabahu yaivunjike. Fire the name of Jesus. Fire the name of Jesus. Fire the name of Jesus. Aya, pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji. I said to free in the name of Jesus. Aya, unasikia namna gani sasa? Uko sawa. Kifua imeachiliwa. Kichwa imeachiliwa. Permanent healing. The mighty name of Jesus. You are free in the name of Jesus. Dad, shida yako ni gani? Tumbo inauma. Kuna uvimbe kwa tumbo. Sasa umejiona mtoto gani? Si hata huyu ni mtoto. Sema inaisha. Sema hiyo uvimbe inaenda. Sema hiyo magonjwa inaenda. Baba, nimeshika roho yote ya magonjwa kwa mama huyu. Nimeshika uchawi, nimeshika majini. Naamrisha kwa mamlaka ya Yesu, tumbo iachiliwe. Tumbo yako iachiliwe. Iachiliwe. Oh. Ni Mungu wa ajabu. Umewasha. Hallelujah. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa miujiza. Nasema tena hakuna. Achukua uponyaji wako. My father, stand up. I set you free in the name of Jesus. I had that on the same time. Imepotea. Unajua vile unaangalia. Ambia mwenzako uvimbe umepotea. Nasema uvimbe umepotea. Touch! Hakuna aliye. Nimekubariki mama. Nimevunja laana kwa ngao. Yeah.
umeokoka. Kuja hapa muongeleshe hapa. Enda hapo mtu mmoja aongeleshe. Amen. Okay. Asema apone. Atakasike kwa jina la Yesu. Sema imeisha hiyo shida. Aya baba, nimetangaza utakaso kwa anga yake. Nimesimamisha vita kwa anga yake. Nimetoa hiyo roho kwa anga yake. Chukua hiyo mafuta uponyaji. Kama wewe Mungu wa wewe ni Mungu wa miujiza. Umewashangaza wengi. Hakuna aliye kama wewe. Baganda hakuna aliye kama wewe. Namrisho utakaso. Hii mkono iachiliwe. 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 Nguvu ingine imekuja. Hii mkono umesikiaje sasa hii? Zinakufa ganzi. Sasa umesikia, fanya hivi. Nyorosha. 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 Wacha kamera ishike mzuri hiyo. Nyorosha. Imeisha. Imeisha. Baba, nimetangaza roho yote ya mapoza kwa anga yake nimeitoa. Nimekataa hiyo roho. Ayapokea anga mpya. In the mighty name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. Ayo, unasikia namna nani sasa? Imeisha. Sema roho ya stroke na ikataa. Sema vidole vyangu havitakufa ganzi kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ubarikiwe. Hawa watu tumemwambia wote chukua majina yao hapo. Dada, shida yako ni nini? Ndoto mbaya. Watu wamekufa. Sema Yesu, nimekataa ndoto mbaya. Badilisha anga yangu ya ndoto. Nakataa hiyo madhabahu. Baba, ninatoa ndoto mbaya kwa anga yake. Natoa ndoto mbaya kwa anga yake. Natoa ndoto mbaya kwa anga yake. Nafungua anga yako. Nafungua anga yako. Nafungua. Fire the name of Jesus. Fire the name of Jesus. Fire the name of Jesus. Afunguliwa. Nimeshika hiyo roho na nimeitoa katika jina la Yesu. I set you free in the name of Jesus. Ah, umesikia nini imetoka mama? Hiyo imeenda. Unajua kuna watu hawajaona hivi vitu ndio wanaionea hapo. Sasa hiyo imeenda, sema imeenda. Imeenda. Hakuna aliye kama wewe. Aya, wale mko na watoto wakifungua shule wanagonjeka, leta watoto hapa haraka. Baba, nimevunja roho ya kuzuria mtoto asisome. Nimepomwa hiyo madhabahu. Kwa jina la Yesu. Aya, soma. Nimefungua anga yako.